kwa sababu umesema tutafanya kazi pamoja na tuunganishe Kenya pamoja. Katika jamii ya Omogusi, sisi tumeamua ya kwamba hata kama tuko vyama tofauti, wakati wa maendeleo tutakuwa tunashikana pamoja. Sisi wote tusukume maendeleo pamoja. Your Excellency, kwa sababu umefanya kazi mzuri, mimi ninaomba sasa ile kazi ambayo imebaki ndio kubwa zaidi. Kazi ya kuweka madawa hapa na kazi ya kuweka madaktari hapa. Unajua hospitali inaweza jengwa vizuri namna hii, ikose madawa, ikose madaktari na ikose kufunguliwa. Sasa ubaya ama uzuri, hiyo kazi sasa inafanywa na governor. Mimi ninaomba governor wa huku sasa, ile kazi ngumu imefanywa. Hii ingine ya kuweka madaktari, weka kwa wingi. Ya kuweka madawa, weka kwa wingi. Ndio hata hiyo ambulance ipate kufanya kazi. Kusema na wami to wake. Ya mwisho kabisa, hii town yetu ya Keroka, Your Excellency. Kwanza tunashukuru vile umefanya hizi town zingine. Hii town ya Keroka, jioni wafanyikazi wakiuza, huwa wanakosa lights. Tukiweka street lighting kutoka huko juu mpaka huko chini, hawa watu wanaweza kufanya uchukuzi kwa njia mzuri wakati wanafanya kazi ya jioni.